wasanii wangapi kizazi chake na Mac Voice na wengine ambao wamemtangulia? Hata Burundi tu waende kufanya show. Wewe lini umemsikia Ibra au Angela au Chili na Kid wakaenda kufanya show hata Kenya tu hapo? Wana mda gani? Yule Ibra yule ana mda gani? Lakini Ibra alienda Marekani, lakini tujiona chochote. Alienda Marekani kwa mgongo wa nani? Sasa Mac Voice anaenda, sio kwamba anaenda na Rayvanny. Anaenda kufanya show yeye kama yeye. Anaenda, narudia tena, anaenda China, Japani, Korea. Na anafanya VIP show. VIP show ambao wanaingia matajiri wakubwa, wanaingia viongozi wa serikali na watu maarufu katika hizo nchi. Anaenda Mac Voice. Nani umemsikia kizazi kipya Road Music Street, nani umesikia nani ana show? Hata Kenya tu hapo. Sasa unaweza kwa miezi 9 Mac Voice. Lakini amepata mwaliko kwenda Korea, Japani na China.